Jambo la nne. Naliona jambo likitokea katika muungano wa Tanzania. Yule aliyekuwa mdogo akachipuka na akaota sana, akakua naye akawa na nguvu sana kuliko yule aliyejidhani kuwa ni mkubwa katika muungano. Naliona yule aliyemdogo alionekana mithili ya mnyama anayetoka katika maji, naye akapewa uwezo mwingi na nchi za Kiarabu. Nikaona uwanja wa kisasa wa ndege ukijengwa, nikaona bandari kubwa kuliko zote zilizowahi kutokea duniani ikijengwa, nikaona mlango mkubwa dunia ukifunguka Zanzibar, na dunia ikaisujudia Zanzibar sawa sawa na kilio kilichowahi kutokea nyakati za mama mzazi wa Zanzibar aliyeitwa Kilwa. Nikaona utukufu wa iliyowahi kuwa Kilwa enzi za ukoloni ikirudi katika maeneo ya Zanzibar. Kisha nikaona kamati ikiundwa upya na wali wakubwa katika muungano wakataka kuunda katiba mpya ili kulinda maslahi yao, wakihofia kumezwa na uamsho mkubwa unaokwenda kutokea Zanzibar. Naliona mji ukijengwa Zanzibar mkubwa mithili ya miji ya kwenye Biblia. Nikaona watu wazungu na watu kutoka mataifa mbalimbali wakihama mataifa yao na kuja kuishi Zanzibar. Na hii ni kutokana na hasira ya Mungu alionayo juu ya viongozi waliotangulia wa bara, namna walivyotenda isivyo haki. So nizamu ya Mungu kumkumbuka aliye mdogo katika muungano. So tuombe. Unanielewa vizuri eh? Yeah. Kuna shida tokea bara na Mungu mkono tamia. Nilisema kwamba tumejipanga sasa kuwa na usafiri wa umma wa aina kadhaa, sio moja. Tutakuwa tuna usafiri wa umma wa barabara ambao utakuwa na mabasi ya gesi asilia au ya umeme ili kutunza mazingira. Nikasema tutakuwa tuna usafiri wa treni kutoka Malindi mpaka Bububu kama zamani. Nikasema pia tutakuwa tuna usafiri wa majini kwa kutumia water taxi. Sasa nikataka kusema na ndege, nikaona hapa watu wataniona sasa nimezidi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe hapa waliotoa hii documentary au tuseme hii design. Wanasema design hii na mambo matano makubwa. Kwanza ni usafiri wa meli zetu hizi tulizozizoea za Dar es Salaam na Pemba, hizi kama Azam Marine na Zan Ferries. Hiyo ni ya kwanza, yani boti za abiria. Ya pili wamesema kutakuwa kuna ile wanaoita ro-ro. Maana yake ni usafiri wa boti zinazobeba magari na mizigo ambayo ni loose. Takuwepo hapa kwa mujibu wa design hii. Ya tatu kutakuwa kuna teksi za kwenye maji, hizo ambazo nilizitaja. Lakini haishii kwenye tatu. Ya nne kutakuwa kuna ndege za baharini zinazotua kwenye maji. Na ya tano wamesema kutakuwa kuna marina. Marina ni ile maeneo yale ambayo boti hizi zinapaki. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa sana ambao una phase. Lakini tuna uhakika kwamba baada ya kukamilika utabadilisha mandhari ya Zanzibar na utaleta usafiri wa umma uliokuwa ni wa kisasa sana. Mradi huu ambao utakuwa na awamu mbili, mradi huu unalenga kujenga passenger terminal ya international, yani kiwango cha kimataifa kitoleta muonekano mpya. Passenger terminal hii itakuwa na uwezo wa kukendo ama kuchukua abiria hadi abiria 5000 kwa wakati mmoja hadi 8000, na katika jengo letu lile la abiria. Mradi huu jumla ya gharama zake tunategemea kwa awamu ya kwanza ni takriban dola za Kimarekani milioni 250, na kwa awamu ya pili
ziada za dola za Kimarekani milioni 150 zitatumika kwa ujumla takriban dola milioni 400 zitafanyika, ambazo zote hizi zitaekezwa na mwekezaji binafsi katika kuimarisha kujenga bandari mpya. Bandari hii itatuondoa bandari yetu ile ya abiria ambayo iko Malindi kwa muda mrefu imo katika eneo ambalo tumeshaizidi kiwango chake. Awali bandari ile ilijengwa kwa ajili ya kuhudumia abiria takriban 2000 hadi 2500, lakini hivi sasa matumizi yetu ya abiria yamevuka kiwango kile. Tunahudumia takriban abiria 5000 hadi 6000 kwa siku za kawaida na tunafikia hadi 12000 katika siku zetu za sherehe. Kwa kutaka kusema kwamba Dr. Mwinyi anatekeleza ilani, kwa sababu kwa mfano ukiangalia ilani ya system iliyozungumzia bandari kubwa moja tu ya Mangapwa ya Mpigaduri, ambapo sasa hivi inatekelezwa kwa maana ya Mangapwani. Lakini pia Dr. Mwinyi ameenda mbali zaidi, anajenga bandari ya Wete. Bandari ya Wete itakuwa bandari kubwa makontena, na tayari kwa taarifa zenu ile tunaita feasibility study ambayo wamefanya Wajerumani imekamilika. Lakini pia tunajenga bandari nyingine ya abiria kama hii tunaijenga hapa kwa Mpigaduri, ambayo itakuwa Sumba mjini pale Micheweni, na ishafikia 75%. Kwa maana hiyo Dr. Mwinyi anaimarisha bandari kila pahala, akijua kama ndo entry point ya nchi yetu. Kwa mwananchi wa mkoa huu, lakini kwa kiongozi wa mkoa huu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwamba utiaji wa saini wa leo unaenda tena kufungua sasa ile milango ya usafirishaji kwa mrengo mwingine, yani kwa mtazamo mwingine, tofauti na ule mtazamo wa kuchukua gari, daladala na mambo mengine. Sasa tunaenda zile safari sasa za kwenda Nungu kwa kutumia gari, sasa hivi tunaweza tukatumia sasa teksi ya baharini. Hii hatua ya kuongeza au kutia saini mkataba wa bandari mpya Mpigaduri ni hatua nzuri ambayo sisi kama wadau imetufurahisha sana, kwa sababu kwamba tukiangalia bandari yetu ambayo tunatumia Malindi ni ndogo, bandari ambayo kwamba ina foleni kubwa kiasi cha kwamba changamoto nyingi ambazo tunazozipata katika bandari ya Malindi nafikiria katika bandari ya Mpigaduri zitaondoka. Kwa hiyo abiria wetu watakuwa kwamba hakuna sababu ambazo za kuchelewa au sababu ambazo za kusubiri kwamba kuna shifting ambazo boti itoke ingie. Itakuwa ni bandari kubwa ambayo itatusaidia, na kwa upande wetu sisi kama ni wadau itatufurahisha.